Edgar Unsare ambaye alikuwa amesalia nyumbani kwa kukosa karo hatimaye amejiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Nyambaria, kaunti ya Nyamira. Unsare amefaulu kujiunga na sekondari kufuatia ufadhili wa wahisani ambao walimlipia karo ya kidato cha kwanza. Edgar anayetoka eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, amepata msaada baada ya runinga ya Citizen kuangazia changamoto zake. Majina ni Edgar Unsare, niko na furaha, nashukuru. Story yangu ilikuwa Citizen, nashukuru wasamaria mwema kwenye walitokea wakanilipia school fees ya mwaka mzima ya form 1. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Ninawashukuru wahisani wote wenye mmenisaidia so far. Form 1 imekuwa cleared yote, hata kama kuna vitu zingine sijanunua za mahitaji, lakini school fees iko sawa.